inakuaje jo bana wadau asungu today pa yard simnajua form ni gani eh hapa hivi ni kwa gatu tunacheza casual squad pale midstein kwa gatu tunachapa tu mahali hapo hivyo kusikia tu fit ku test skills zangu ni una form ni gani unajua ukipiga masolo squad hapo hivyo ndo unajua anga mali pia speed yako imefika kwa kukill ni nini eh lakini kabaki jo huku chini jo ni ku motorize nikaona hapa hivi sita push ufala ufala nimetegea tu hapa hivi looting tu hapa hivi juu nikijua form ni gani unajua utakagi haraka haraka juko peke yako utakagi tunakuwa na pressure ni unajua kujua na cool downs unajua form ni gani hapo hivyo kwenye harakati naona kwa map kuna wa Kenya jo big up sana hiyo flag na kuongea kibuda ni aje unakuja tu na banga hizo tu ibeze unachungulia kutu kwa hiyo diro na unatua kikam ukiona tu msema amepita hapo unaenda pale hivyo mbele acha sasa nikuonyeshe kuna kabot kamepita hapo hivyo unaenda tu hapo hivyo mbele mkaa hiyo. Unajua form ni gani? Unajua Riang asungu shdepa yard. Nimekuja hapa hivi kuwapeleka na motaratara. Ku camp design kama hiyo. Unajua form ni gani? Pia ni strategy kwani nini? Utakosaje ku camp dead ni kwa solo. Hivyo kaborta. Kaborta una kawai hapo wote yetege bwaneko. Unajua rada ni gani? Lakini kwa ile harakati jo bane. Nikasikia kuna yuta ameanza kunimezea hapo hivi ndani. Kumena kwa gana mafans wa kipao hiyo design. Jumanze jo misi kwa gina timba ya mbaya ya tinini nini ae siwacha kwanza jo ni goteu boys tujue form ni gani tuneka kwa friendly ama anadai kuni wai wai ila jo aga jo bana hizi vitu jo kwa gina tini tu ni 100% sure wenda gatifu na tuki umepigwa DP ama kishore kia uso unajua form ni gani ae lakini kama kwa mbaya cha tuchapiane mbaya MIT hapa, Zunde. Zunde hapa, uja MIT. Big fan. Watch, you see UMC. Big fan, bro. Watch, anyend. Yeah, John, even if you appreciate my fans wangu jobana. Mimi nawashukuru jo. Wobos mali yako big up sana jobana. Na kama unamesea mtagi vidadi aicheki jobana. Pia mlete hizo sectors za YouTube acheki form again. Unajua ni aje. Na hapo hivyo watch gameplay tu hapo hivyo ndogo ya ndogo. Itakagi unakuwa na pressure ati juu ni pro ati sijui nini. Utakanyagwa tu. Sasa mimi hapa hivi niko tu nacheza bila pressure. Gameplay yangu tu safi hapo hivyo bila pressure unajua form again. Unacheza tu ndogo ya ndogo tu kigoji. Sasa tunajipeleka hapo hivyo. Watu wanakuaga na MFT, mnaweza pata na msia ku wise. Unajua ni aje? Si kila kitu atinakuaga ati ni sure bet. Rada ndio hiyo. Watch ako ka gameplay. Alafu jo bana usisahau ku subscribe hiyo channel. Unajua form ni gani? Asungu chdepa yard. Yanuose.